Mpenzi msikilizaji, kama nilivyokuwa nimewaahidi, ni kwamba kwa sasa tuko ndani ya kipindi cha maswala ama masaibu ya vijana. Yeah, so I'm gonna make sure I lay the air. It's there. How about it? So if you are to relate it locally, what did you talk about? Perhaps corruption? You could go deeper.